Katika uleaji wa vifaranga kuna jambo muhimu la kuzingatia pia. Ni swala la chakula na maji. Ukiangalia hawa vifaranga hapa, mabata mzinga, hawana chakula wala maji. Kwa sababu jana usiku nilitoa nikasafisha vyombo kwa ajili ya kuwawekea asubuhi hii. Na ukiangalia kuna sauti wanaitoa. Hiyo sauti unayosikia ni sauti ya kuhisi kiu, ni sauti ya kusikia upweke. Na kama huyu kifaranga unaona anajikunyata. Inawezekana jana alitumbukia kwenye maji kwa sababu anaonekana ana ubichi kule nyuma. Kwa hiyo anasikia baridi. Hii ni sauti ya kuhitaji chakula na kuhitaji maji. Lakini ukiangalia huku pia vifaranga nao wa kuku hawa vile vile. Hakuna maji, hakuna chakula. Na wanakuwa na hali kama hii. Na kawaida nikifungua, watakuwa wanataka kuruka, watoke ili watafute chakula na maji. Kwa hiyo kawaida vifaranga wa bata mzinga huwa wanatoa hizi sauti unazozisikia kama wanajisikia kiu na pia wanajisikia njaa. Kwa hiyo kama unataka kujua kwamba chakula hakikuwepo kwenye banda lao muda mrefu, kama ni mtu anakuambia, unaweza kujua kwa namna hii wakiwa na hizo tabia na hizo dalili. Lakini unapoweka chakula unasikia kama bata mzinga tuitui tuitui, ni sauti ya upweke, kama ameachwa peke yake, kama mama yake au kuku anayemlea ametenganishwa naye kwa namna yote, utasikia hizo sauti. Na hawa kuku utaona, unaona hapa wamekaa na maivi faranga hawa. Kwa hiyo nikiwapa chakula utaona kuna mabadiliko. Kwa hiyo sasa naweka chakula. Kawaida huwa wanakichangamkia upesi. Mama yao anawaongoza kama unavyoona. Naona hizo sauti ni za kufurahia chakula. Naona. Nasikia sauti zimebadilika. Anasema titi, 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 titi. Nasikia. Hizo ni sauti za kufurahia chakula. Ama kama alikuwa ametenganishwa na mama yake, anatoa hiyo sauti kufurahia kumuona mama yake au kuku anayemlea. Hizi tabia ni muhimu kuzijua. Kama mtu anakudanganya kwamba aliweka chakula au maji na hayakuwepo bandani kwa muda mrefu, ukifanya hii unaweza kugundua mapema kwamba alikuwa anakudanganya. Hapa nawawekea na maji. Namna hiyo. Kwa vifaranga wa kuku nao kama unavyoona, wameshaona chakula hiki hapa, wanakisogelea kama unavyoona. Kiweka tu wataanza kukishambulia kama hivyo. Unaona eh? Kwa hivyo unaweza kujua kwamba vifaranga walikuwa na njaa na pengine hawajapewa chakula kwa muda mrefu. Unaona wanavyoshambulia chakula. Hapa kuna maji, nawekea maji, utaona tayari maji nayo wameshayachangamkia kama hivi. Na maana ukiona hiyo dalili inaonyesha kwamba hawajapewa maji kwa muda. Vijana mabandani wakati mwingine wanadanganya, anambia mama nilimpa sio muda, wamemaliza tu ulivyokuwa unaingia. Lakini ukweli ni kwamba wanakuwa saa nyingine hawajawekea muda mrefu. Ukiweka chakula utakuta wanakishambulia sana. Kama chakula kimeisha muda huo huo ukaweka chakula kingine, mara nyingi huwa hawawi na pupa au kushambulia kama hivi. Na hawa wanafanya hivi kwa sababu jana jioni nilitoa kwa ajili ya kusafisha vyombo na kuwawekea chakula kipya ili asubuhi niwawekee, ndio maana nakuta wana hali kama hii. Kwa hiyo inaweza kuwa hali kama hii, lakini pia inaweza kuashiria kwamba
hawajapewa chakula kwa muda fulani, wakati mwingine hata siku nzima. Kwa hiyo ni vizuri kuzijua hizi tabia za vifaranga ili uweze kuwahudumia vifaranga wako vizuri.